Yes sir, inakuwaje guys, Janja bro na hapa ni Beyond TV online. Bila shaka nyuma kamera kuna dada za Monster KM Mtumbadi. Kama unavyotuona guys, leo siku moja amazing sana. Nitapiga masoro na dada zangu hapa ambao naona mbele ya kamera ya Beyond TV. Yeah, basi uwe nami mwanzo mwisho ili ujue siku inabanga kitu gani. Dada vipi hali? Salama. Kwema. Kwema baba. Familia ikoje? Familia ni tatizo. Pia tungependa kujua kwa majina unaitwa nani? Zawadi. Yeah, kama ulivyosikia guys, dada anaitwa Zawadi. Yeah, dada wangu pia naona upo na watoto hapa, vipi ni wakwako? Ndio ni wakwangu, ni wa Mapacha, nilizaliwa siku moja batatu siku moja. Bote ni batatu walizaliwa siku moja mtumbo. Labda tungependa kuwafahamu maana wote ni kimo kimoja, tuna wanafanana, ni wapi hapa? Bote kuko Chiku, kuko Chito na mwingine Kabika, lakini bote ni bachiku kisiba na baita mu nani yetu ya bamushi juu tuko bamushi. Ni kuanzia hapa na kuendelea au kuanzia hapa kwenda huko? Hapa batatu ni basiku moja. Yeah. Kisha na chiza njo wa nyuma hapo. Labda ningependa kujua kwa sababu unajua Mapacha waga na wana moyo mmoja. Labda unapitia wakati gani kuwapa maelezi ambapo huyo hapa akipata na ule asikose? Maisha kwa nguvu sipati. Kwanza baba kukupata nguo ya kuvala ni shida. Hata kupata hata chupi na njoo chupi ni shida. Juu nikinunulia umwa banapigana. Na mimi naye nimnunulie lakini mimi nakosa. Juu ba Mapacha kabisa wanakuwa na changamoto, wanakuwa na fuyo, wanapenda bakule lakini hauna chakula. Na wanapenda bavale lakini hauna vya kubavalisha. Ya pole sana. Pia ningependa kujua kwamba vipi baba ya watoto wako wapi? Baba hapo tuko naye hapa mkambi. Labda mnapitia changamoto gani ili kuandalia matumizi au mavazi ya vyakula ili watoto wale na warizike? Hakuna kabisa. Kwanza mwili ya watoto wanaharibika bila kukosa chakula. Hata mchana wapate hata chakula kukula. Wapate kabisa hata chakula kukula. Kwanza wamwa bashapata nani bwaki, mwili haiko bia bashapata bwaki kwanza. Mwili inaharibika na damu inaisha mwili juu ya kukosa chakula kukula mzuri. Ya labda ningependa kujua kwamba hivyo una muda gani toka utoke Kongo hadi hapo umefikia mahali hapa Nyarugusu camp, una muda gani sasa hivi? Tuko na miezi 3 tuko hapa Nyarugusu. Ya labda kwenye safari yako ulipitia changamoto gani? Misukosuko gani njiani labda ningependa kujua hivyo. Tulitoka Bukavu, tukakia nje ya Burundi, sasa tulikuwa kuko tuko kupigipigi. Tukakutana na baba ndimu njia, Mungu akanisaidia bakabeba mama nguo zote. Na bakaeba hisando lale tulikuwa naleta tutaishi na hiyo mwa hii kampi. Na njo bakasema bari tunabahurumia tu juu ya Mapacha, bakaniachia tu nguo 10 njo tulikiana nazo mkambi. Ya bila shaka pole sana. Tungependa kujua vipi unapataje chakula, masahani, mkaa kupikia unapataje au unapitia wakati gani labda? Atuipati, tunalokotisha makuni juu tukuwa kwa pembeni ya mutoni kwenye Rugusu, watu baenda natafuta mupori. Atuna ndugu mumukampi, mumasani, bebali nipatia mumasani, niba ndugu, bajirani, njoba nipatia mumasani. Njoba mumukampi, ni atuna ndugu kabisa, atuna natuingia mukampi, njoba maishetu ya kwanza kuishi mukampi. Ya pole sana. Labda kukija mtu ambaye ana kipato chake, labda angependa kusikia kitu ambacho umekisema kipundani mwako na ameguswa kabisa ulivyo kutokana na ongeaji wako. Dada yangu kule aliyoyaongea yamenigusa. Inabidi nimsaidie. Labda unaweza kumchukuliaje mtu kama na huyo? Ule baba sijue. Mie ni kuingia tu kwanza mkanisa, mimi nafunga hata siku mbili niko na muombea. Mungu amuongezee njoo miaka ya kuishi. Miaka njoo ya lazima aishi na apate maisha ya mzuri na shakwa na tukumbuka. Juu ndugu yuko tu ndugu wewe mlizaliwa na tunaweza mpata huyo na ananisaidia kesho anashinda ndugu mweko Kongo. Ndio kaka, ndeza shukuru sana. Ndeza piga magoti hata bo peke banaviona. Ndio kaka. Ya kama ulivyosikia guys, hapa ni Beyond TV online. Napiga ma story na dadangu hapa, mama Mapacha watatu au sio, mimi ndo wa nne. Ndugu janja bro. Ya dadangu pia ningependa kujua kitu kimoja kutokana na ningependa kujua kwamba mpo wangapi mwenu? Shie. Yeah. Mwetu mwenyewe mwetu nazaliwa. Yeah. Mamangu alizala 17. Yeah. Na mimi peke nishazala tuko 11. Yeah. Mapacha 3.
na basaba. Ndebe nisha zara. Mi kila mwaka nilikuwa na zara, lakini Mungu alishafunga buzazi sizale tena juu ya maisha ya mubaya. Ya, bila shaka ina maana maisha ndo amesababisha wewe ukate kuzaa. Ndiyo maisha. Siwezi zala tena, maisha iko nguvu sana. Niambia Mungu anipangie buzazi, siwezi zala tena, maisha iko nguvu. Aba mwa wapate vya kuvala, wapate vya kukula, wanapigania chakula. Ni danger tu kichwa, mimi naweza sikia tena. Mimi naweza sikia tension na nikamata mkichwa. Ya, bila shaka hivyo kwamba umesema tu kwamba Kongo kuna ndugu zako, vipi? Mamako yupo, baba naye yupo? Mamangu yiko, yiko kule kuma village mbali kabisa. Babangu ashafariki masiku. I say pole sana. Vipi, mchakato ambao unapita hapa kambini, vipi? Mama anajua au ndugu zako anajua ambao wapo Kongo? Anajua kama dada yetu yupo kule, ndugu yetu yupo Kongo, lakini anapata shida, angalau tumtumie hata angalau waga watumi hawa au waga wapigie simu kabisa. Abajue juu sina simu, abajue kama napitia hata hii changamoto, abajue hata kabisa Kongo abayu hata. Na juu bote biko kule kuma village mbali, biko kuma village mawalungu ni mbali kabisa, abayu sina simu, abayu hata changamoto menapiti. Ya, ina maana nasemekana kwamba wewe una simu, lakini ungepata simu unaweza kujuza shida ambazo unapitia hapa kambini, au sio? Ndiyo, nikipata simu ndeza bajulisha maisha mene ishi ama kampini kabisa. Ni matatizo tu sana. Ni matatizo. Nikipata simu ndeza bajulisha hata kabisa Kongo. Kama batikipata hata tike, kama nikurudia Kongo, tuneza rudia juu maisha ya kampini na nishinda. Labda uenda ukipata tiketi ya kwenda Kongo unaweza kaenda. Vipi maisha Kongo, umeonaje baada tuseme maisha ya Kongo na ya hapa, umeyatofautishaje labda? Maisha ya Kongo nayo iko nguvu. Omwe tena hapa nikipata kunisaidia hata kulima kwa mashamba, omwe hata hapa bato bako napata vya kukula. Yes sir, kama nilivyosikia guys hapa ni Beyond TV online. Niseme asante kwa kuwa nami mwanzo mwisho Janja Pro. Na yule ambaye hajasubscribe channel ya Beyond TV, ningeomba sabo ili awe wa kwanza kupata kazi zetu kwa wakati kabisa.